Baby, tunze Pendo. Nimeambiwa mliiba wine ya kanisa. Nini? Wine. Wine nini? Umesahau mimi ndio kusema kwa hii nyumba ama? Kwa watu wengine na moyo wangu, lakini kwangu. Nini mbaya? Imagine Ray, niza kusa kufanya exams, Jeffy balance. I'll throw you out of this house at this rate, wewe. Nani? Mwezi ntupa inje, leo ndo taenda. Ulitunze Pendo.